Nairobi oye! Bado, bado. Nairobi oye! ODM oye! Asanti, tuna wakati mdogo hapa siku ya leo. Asanti. Kwa sababu ya time, lazima tuende very fast. Asanti sana. Asanti sana, asanti. Asanti. Kwa sababu ya saa, na baba na shughuli zingine, nitaomba mturuhusu, wale nitaita hapa tuende kwa haraka, sababu time haiko kwetu, kwa hivyo nikipeana ni dakika moja moja, alafu tuache baba azungumze, launch our drive, alafu Nairobi tuendelee kuchukua registration. Wangapi wanakaribisha baba Nairobi? Nairobi, Nairobi! Inua, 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 inua! Nairobi! Asante sana. Kwa sababu ya saa, vile nimesema, majority leader, mheshimiwa Matok. 1 minute. Very fast, very fast. Nairobi oye! Jeshi ya baba, jeshi ya baba, jeshi ya baba, jeshi ya baba! Haya, kwa niaba Nairobi County Assembly, baba wetu, rais wetu wa Jamhuri la Kenya, wangapi wanasema rais wetu anaitwa nani? Raila Amolo Odinga. Sijasikia kamkunji. Rais, ngoja kidogo. Rais wa Jamhuri la Kenya anaitwa nani? Raila Odinga. Kwa niaba ya County Assembly, waheshimiwa wote wetu wa County Assembly wasimame tu. Waheshimiwa wote wa County Assembly wakiongozwa na speaker wetu, chairman budget, whip wetu Stazo, na what chairman health Mobima. Sana, Mungu awabariki. Asante mheshimiwa Ndolo, mheshimiwa kujeni, mheshimiwa wote wa Nairobi, tafadhali because of time. Kujeni tu. Waheshimiwa wote. Kujeni tu wote. Haya, asante sana. Kamkunji oye! Kamkunji oye! Yangu ni mafupi sana kwa sababu kazi yetu leo ni kuhakikisha tunaandikisha watu wengi kwa chama ya ODM. Na ningeomba machairman wote, machairman ambao wako katika constituency, sisi makadara tumeanza na chairman wetu. Tunaandikisha vijana chini ya 19 years. Kwa hiyo vijana wote, network iko tumetengeneza. Nikimalizia tafadhali, nikisema tafadhali tusikizane, nikisema Raila mnasema top, Raila Oparanya. Asante. Kamkunji oye! Huyu ni senator kwa Boka, mama Koroga. Jeshi ya baba iko wapi? Nasema mujiandikishe kama wanachama wa ODM. Asanteni. Thank you mheshimiwa Danton Oloch Mathare. Watu wa Nairobi oye! ODM oye! Wacha nione mkono wa baba kwa hewa. Watu wa baba, asanteni sana. Chama ni moja, na hiyo chama inaitwa ODM, sindio? Na rais, baba, institution ni moja, inaitwa Raila Amolo. Zingine zote hizo ni chura. Asanteni. Mheshimiwa Raila Kibra. Wa Nairobi oye! Hey, baba, leo tumekuja pole. Leo tumekuja kuajindikisha kama watu wa chama. Hii kiwanja ni kiwanja ya kuleta demokrasia. Na umaarufu ya demokrasia inaletwa na ubora ya msingi ya chama. Chama ya ODM ndio chama kubwa kuliko chama zote zingine hapa. So tunasema small rivers join big rivers. Hizo chama zingine ndogo ndogo, sisi kama ODM wakuja watu join, sisi sio tunawajoin. Ndio maana tunamwambia baba ODM. Wangapi wanasema ODM ndio chama kubwa kuliko chama kingine? Asanteni sana. Mungu awabariki. Mheshimiwa Elachi Jenda. Aya, wana Kanairo, tusalamiane kwa hewa. Salamu ya baba, salamu ya baba. Leo tuko Kanairo, tunataka kujiandikisha ki ODM.
Na mimi na waomba vijana muingie katika chama. Musimame ndani gangari. Ili tuweze kuanza kutoa adui. Na Kanairo tuko chonjo. Tuko chonjo sio chonjo. Bas, sisi tunasema hivi baba. Tunakuheshimu. Na sisi tutasimama imara. Na tujenge chama cha ODM Kanairo. Asanteni sana. DJ Kapong Waraka.